Naam, tukiendelea kukupasha tuliokuandalia ni kwamba Hilda Karoki, mfanyibiashara anayeuza vifaa vya elektroniki kutoka kaunti ya Isiolo, ndiye mshindi wa wiki hii wa shilingi laki tano katika shindano la Shabiki Kaende Jackpot. Hilda aliyepokea hundi yake katika afisi za shabiki.com amesema ushindi huo umejiri wakati mwafaka anapokabiliwa na gharama ya matibabu ya mamake mzazi. Aidha amesema atatumia pesa hizo kupanua biashara yake, huku akiwahimiza Wakenya kushiriki mchezo huo. Kwa sasa washindi 12 wametuzwa shilingi laki tano kwa kushiriki kwenye mchezo huo. Kushiriki kwenye Shabiki Kaende Jackpot na kuwa mshindi, tuma neno KJP kwa nambari 29063 na huenda ukawa mshindi wa shilingi laki tano. Kuingia kwa Facebook nikapata hii Kaende Kaende, so I decided to try and this is how I won. Vile nilipata hii pesa nilifurahi. As in right now business is not good. It's like ni pesa mzuri imekuja kuapplish kazi yangu kidogo. I have also a sick parent in my house that I take care of. Shabiki, nilikuwa pia na doubt Shabiki, especially when you guys bring some old people, I mean people from places that we don't know. So we doubt it. But today I believe I've won. Because before even I got here, I was not believing it is true. Now I believe it is. Wakenya wanazidi kushinda ndani ya shabiki.com na Kaende Jackpot. Kaende Jackpot ni jackpot ambayo imepata umaarufu hapa nchini, maana yake si lazima upate zile mechi zote 13. Kama Hilda siku ya leo aliweza kupata 11 out of 13 na akakuwa mshindi. Tuma neno KJP kwa 29063 kushiriki.